told you with vlogging, you know what I'm saying? I told you I will take this vlogging matter seriously. You know what I'm saying? I just... Hey. Rest in peace to the Bingi Mwana. Mwana Mziki. How are you on the night? Rest in peace. Babu, what's up, man? Tell me, please. Me please. Tell please. Tell please, too. You ready? Okay. Hey, wait. What's up, man? What's up? Come. So you go taken. My guys, I'm go taken. I'm taken. Unaitwa? Shangli. Ah, pole. Ouch. Oh, sorry. Ni keys of a bully heavy. Big man. Gabby, you mean? Nin? Abu Salmian. Ole. Big man, eh? Ow. Ukimalizia kitu na kutupia. Sikia vile inataka kupiga. Acha ushamba. Hakuna katikati tangawizi. Sema please. Sema please. What do you mean? Apo mbona you distract somebody when he's doing something? Think for once. Nini wewe? Utadu? Lia? Au! Bado. Si uchungu hadi. Yo nini yako itapasuka shauri yako. Saa. Okay guys. Acha ni kule. Najua kanafika mbali ya kauziru wake. Kujapa na hiyo miguu yote inafanana mashembe. He needs some milk. Hey guys, una kanani? Una kanani? Sema. Suseme. Sema mulimuluas. Sema mulimuluas. Suseme. Sema mulimuluas. Kuja. Baba. Hey, come on. Nasikia mi ukuonja kama ujui. Najua unanichezea. Okay, wait. Ow, acha. This is what you do to them, okay? Kwanza nani amekanyaga? Wewe! Babi? Let a pillow. Let. Ana babu ya madharau. Chukue. Chushu. Haya sasa. Sasa na kuripoti. Ona. What do you have to say? Niye. Ni wewe. Shut up. Kani. A young boy. Si mtoto. Mbona ugupanga shushu? Aje. Now, Pajo, you want to chap? Oh! Could you chap? Bwana napenda pesa si ndio? Sana. Kuliko kitu kingine si ndio? Mr. Krabs. Mr. Krabs. Wewe upendi? Ni. Azi. Ai. Sasa kama Mr. Krabs. Nikipe
You thought I'll bring my feelings to a video, niggas. Make sure you subscribe. Hey, what's up? Hey, Bambi.